Ni faraja kubwa sana hii leo. Mechi hii ya leo kama ingeisha kwa goli moja tu la Bajaber, sisi tungefurahi vibaya mno, lakini kuisha kwa magoli matatu na moja wapo ni la Bajaber ni jambo la kutufariji pakubwa sana. Bajaber kucheza hii leo ni faraja kubwa kwake yeye mwenyewe na kwa timu yake. Bajaber tangu tumemsajili hajapata nafasi ya kucheza, na ni kwa sababu alikuwa na majeraha na ilikuwa inamuumiza yeye mwenyewe. Bajaber ni aina ya wachezaji wa shindani, anapenda kucheza, ni kwa sababu anajua kucheza, kwa hiyo anataka kucheza, anapenda kucheza. Kitendo cha kukaa nje uwanja kwa miezi mitatu ilikuwa inamuumiza kweli kweli. Kuna wakati alikuwa analazimisha yeye mwenyewe acheze, lakini madaktari walikuwa wanamzuia. Unamuona anataka kweli kweli kucheza, anataka kuonesha ubora na ufundi wake, lakini bado hajakuwa timamu. Leo hii baada ya kutibiwa kwa muda mrefu, Bajaber amepona, na leo kwa mara ya kwanza anakanyaga Meja Jenerali Samuyo akiwa na jezi yake ya mechi, anakwenda kufanya ubaya ubwela. Kitendo cha lineup kutoka jina la Bajaber liko pale, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa wanasimba, na ilikuwa ni ushindi wa kwanza kwa Bajaber, hata kama asingecheza hii leo, lakini kitendo cha jina lake kuwemo kwenye wachezaji 18 wanaocheza hii leo tayari ilikuwa ni ushindi mkubwa mno kwa Bajaber. Lakini kitendo cha Mwalimu Selemani Matola kumnyanyua Bajaber kwenye kiti na kupasha misuli, hata kama asingeingia bado ilikuwa ni ushindi mwingine wa pili mkubwa mno kwa Bajaber. Waliitika, sijui umeelewa. Kitendo cha Bajaber kuingia uwanjani ikawa ni ushindi wa tatu wa Bajaber, na ushindi wa 4 ni kitendo chake cha kufunga goli. Na lile goli sio goli la mama ni bebe, ni goli la fundi ambaye kwenye 18 imepigwa anakutana nayo kwenye utulivu mkubwa mbele ya uso wa Beno Kakolanya. Kakolanya anadaka, Kakolanya kipa, Kakolanya anatisha, Kakolanya akivimba pale kwenye milingoti anaogopesha. Lakini Bajaber yote hayo hakuyaona, akapasia nyavu. Goli lake kusema kweli ni goli ambalo limemfurahisha kila mwana Simba. Yaani ukitaka kuona namna gani goli lake limefurahiwa, tazama wachezaji wote walitoka kwenye bench wakaenda kukimbilia kumshangilia. Kwa nini hiyo imetokea? Kwa sababu wachezaji wanamuona Bajaber anavyo struggle na nafsi yake tunapokuwa kambini, wanamuona anavyoumia kwa nini hachezi, wanamuona namna ambavyo anateseka kwa nini hachezi. Sasa wanamhurumia ya kwamba mwenzetu anashindwa kutimiza malengo yake, anashindwa kuonesha ubora wake. Leo ukapata nafasi ya kucheza na kafunga, wachezaji wote wamefurahia kwa sababu wanaamini sasa mwenzao sasa ile kiu imemuisha, yale majonzi aliyokuwa nayo kwenye moyo wake yamemuisha. Ndio maana wamefurahi vibaya mno, na mimi nimefurahi mpaka nimetonesha mguu. Sasa VIP wanaruhusu mambo. Sijakaa hapa, nikaa kule. Kule. Nikaa kule, nikaa naangalia bodi. Baba, nimeruka mpaka nimetonesha mguu nakwambia. Kule goli bao wakati wanafunga upande ule na umeka upande ule. Nimeliona. Alafu anaingia touch yake ya kwanza. Tazama composure yake, tazama utulivu wake. Mali inakuja nazima, anachagua pa kupiga. Kusema kweli Bajaber leo ametukata kiu kweli kweli. Yaani Bajaber kusema kweli ametufanya si mnasemaga nyinyi wahenga hamuamini. Hatuamini. Wahenga ni watu wa kuaminiwa sana. Walisema mvumilivu hula mbivu. Ni kweli tumevumilia, leo tumekula mbivu za Bajaber. Sasa Bajaber bado hapa hajawaka. Hata ukimwangalia
unamuona bado hajakamata ile match fitness yake, lakini kwa goli hili ambalo amelipata leo litakwenda kumwongezea ujasiri na uimara wa hali ya juu sana. Tutegemee huko mbele tuanza kula mema ya Mohamed Bajaber. Tutakuja zaidi. Akitujia hapa kwa Bajaber, kulikuwa na maneno mengi huko nje Instagram, kuna vijiwe vya mitandao ya kijamii, tangu amesajiliwa inafuata story, tangu amesajiliwa inafuata story, tangu amesajiliwa inafuata story. Hii leo amecheza na amefunga, inakwenda kuzima na kukata zile story zote ambazo zilikuwa zinamhusu Bajaber. Wapo watu ambao walishaanza kumdhihaki kwamba achezi. Na wapo wengine wakaanza kudhihaki viongozi kwamba wamesajili mchezaji majeruhi na vitu kama hivyo. Kwa hii yeye kucheza na kufunga goli, sababu kufunga goli sio jambo jepesi. Nakubali. Kuna watu wako hapa nchini tangu mwezi wa 7 mpaka leo hawajawahi kufunga goli hata moja kwenye timu zao nyingine huko. Mwezi wa 7 ligi kwanza. Lakini Bajaber dakika 5 tu zimemtosha yeye kufunga goli. Uone ni kwa namna gani sisi tuli riski kuchukua mchezaji wa aina yake tukamtibu, kwa sababu tunajua nini anacho kwenye kichwa chake, nini anacho kwenye mguu wake. Sawa semaji, mechi zote tulizocheza uwanja wa nyumbani tumeshinda kwa ushindi wa mabao 3. Hilo moja. Jonathan Soa mechi yake ya 3, bao lake la 3. Morris Abraham amefunga kwa mara ya kwanza kwenye ligi kuu ya NBC tangu ameanza kucheza. Mechi hii ya leo ina vitu vingi sana vya kuzungumzia. Kwanza rekodi moja ambayo wanasimba wanapaswa kuifahamu ni kwamba hii ni mechi ya 3 ya Mwalimu Selemani Matola akisimama kuwa kocha mkuu mwenye final decision. Mechi yake ya 3 anapata ushindi katika mechi zote 3, tena kwa magoli 3 with clean sheet. Mwalimu Selemani Matola alifanya hivyo akiwa na Namungo, alifanya hivyo akiwa na Fountain Gate, leo amefanya hivyo akiwa na Mbeya City. Kwa ukiwa na Mwalimu Selemani Matola una uhakika wa goli 3. Mwendo wa 3. Huyo ni nani huyo? Hiyo ni hadithi ya kwanza katika mchezo leo. Mwendo wa ngapi? Mwendo wa 3. Maneno bana ukija kwa Morris Abraham, wiki iliyopita Morris Abraham alicheza mechi muhimu sana. Kwa bahati mbaya akakosa goli la wazi kweli. Mchezaji aina ya Morris Abraham ambaye ni mshindani, kukosa nafasi kama ile kwenye mechi inamsononesha na inamuumiza na inamnyima raha. Sasa kufunga kwake goli hii leo kunamrejeshea ile confidence. Lakini kama haitoshi, Morris ni mchezaji wa eneo la mbele. Wachezaji wa eneo la mbele wanatakiwa kufunga, achilia mbali striker, lakini mchezaji anacheza namba 8, namba 10, 7, 11, 9, 10. Hawa ni wachezaji ambao wanatakiwa wasikaukiwe na magoli. Pamoja na kazi ya kutengeneza, lakini wanatakiwa wafunge. Wakifunga inawaongezea confidence katika kazi yao. Kwa Morris kufunga leo inamuongezea hiyo confidence. Lakini kama haitoshi, Morris Abraham hii ni mechi yake ya 4 ya ligi kuu. Kwa kwake yeye kucheza bila kupata bao ni jambo ambalo lilikuwa linampunguzia hali ya kujiamini. Kufunga kwake leo imekuwa ni jambo bora sana, ni jambo kubwa kweli, na ni goli lake la kwanza ambalo linafungua upatikanaji wa magoli mengine.